Manzeni na maspecial powers zingine hatari. Ukikaribiza ama ukija kukaribia Manzeni nakwambia vipi? Kuiweka usoni. Manzeni kama sasa inaenda kwa skin yako. Kuangalia ina grow grow. We, hedegu ikira nyeki. Ndugu yako ona sasa wakati Manzeni nakwambia atatoka shodo. Wacha. Uza. Aridungia, aringaria. Alafu mask yenyewe Manzeni nakwambia ni maridadi. Mara hiyo hiyo inachukulia shape na kuambia uso wako. Ate. We. Yeah. Mara hiyo hiyo kaliingia nyasi. Mwanaume tuende biringika moja mbili tatu. Wacha cha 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 cha. Uza. We. Unatoka huko umedungia Manzeni nakwambia vipi? Za. Abracadabra. Yeah. Alafu kuangalia sura. Maga inaona mtu wasio. Sad paper. What? Plus Manzeni nakwambia vipi? Smoother. Ongerera dimu. Dile jewelry sawa. Alitokelezea. Alafu ra akakumbuka manager. Ni shaming aste. Manager ni kichwa. Quiet please. Eh, dikohora indekene. Ni za biarusi. Aste. Umbe. Uwa, asiwe na habari. Maski ya nyewe ni magical. Cheki. Ilichomua Manzeni nakwambia vipi? Magical croc. Ineza. Ah, doko kia rege. Chevunyo. Gefoi. Tiga ini gede. Nari kuasa sali sirat kerere. Oka, neke. Tragi anda neke. Ate, wajah manager cuma kau negui. Setan istuliwa. Wah, marah hiyo.